Rose John, naturopathic practitioner by profession, na hivi ndio tunachunga dawa ya homa. Sasa tutachunga hii na tutatupa, tutaongeza asali nyingine pale ndani. After mara mbili sasa tutatoa tutupe. Ama si kutupa, tunasiaga, tunaweza siaga kwa chapati ama tunaweka kwa smoothies na alafu tunatumia, hautupi the residues. So hivi ndio tunasiaga, tunachunga. Hakuna maji. Kumbuka sijaweka maji, ni asali tu. Hakuna maji hapa. So hivi ndio tunachunga dawa ya mafua, homa. Mtoto anakusumbua. Sasa hivi watu wengi wananipigia simu, watoto wako nyumbani wana mafua, wana homa. Hii ndio unastahili kuwapatia natural antibiotic. This is natural antibiotic. Tumeweka tangawizi, turmeric, tumeweka machungwa, tukaweka ndimu, tukaweka pia kitunguu ile ya viazi ya papo ama kitunguu maji, na pia ile nyeupe, na pia tukaweka garlic ama kitunguu saumu. Alafu tukaweka asali ikakaa kwa siku 7. So baada ya siku 7 sasa tunachunga. Tutakuwa tunapea watoto vijiko viwili, kama ni watu wazima vijiko viwili vikubwa mara 3 kwa siku, kama ni mtoto kijiko ndogo mara 3 kwa siku pia, ama mara 2 kwa siku. So kama mtoto anasumbuliwa na mafua, hata akipona endelea kumpa kwa sababu ita boost immunity yake. Dr. Rose John YouTube channel, subscribe.